The circumference is going all the way behind, so when you put the dye inside, you can know which blood vessel. What were you using before you had this machine? What were you using? Before we had the machine. And you're getting. Hey. Asante sana. Thank you. Utakuwa sawa kwa sababu unaona madaktari. Si unaona daktari yakiwa hapa. Daktari yako hapo chini. Mungu yuko juu. Sasa kukiwa juu na chini kumeangaliwa. Si utakuwa sawa kabisa. Eh. You'll be fine. My equipment yako tumbe Mungu sasa.